سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. باب الاعتكاف وقيام رمضان. لانه هو اعتكاف نقسماما كذلك ويزم تكوف رمضان سوالا زيلة وسيكو. الاعتكاف لغة لزوم الشيء وحبس النفس عليه. اعتكاف نيني مناكي اتكالوها لزوم الشيء كلازميانا نكيتو انتو كاكي لكيتو هكيواتي وحفظ النفس عليه لو كيفونغا يعني كويزويا بيا نفسي بيا كيلا كيتو كومبا يكو بالي بالي نفسي كويزويا دو مانا اعتكاف كتكالوها. وشرعا نكتك الشريعة المقام في المسجد من شخص مخصوص على صفة مخصوصة. اعتكاف كتكالوها شريعة المقام نكوكام لوكاز نتوكاكا داني مسكيتي في المسجد قد كم سكت من شخص مخصوص. فانا امتى لك مخصوص سكي لم تتدك بالي وكا اعتكاف ما لم كيكو يمو دانا حيدا ويزو كا اعتكاف اكما دانا فات نفاس يزو كا دانا اعتكاف من دان زيمو هتو يزيقانا وكا اعتكاف على صفة مخصوصة وصفة مخصوص ambayo atakiwa mtu wakae asiwe tena katika ukae tikafu kwake mara na sengenya mara na fitinisha ataharibu atakosesha thawabu za tikafu yake. Wa qiyam ramadan ay qiyam layalihi layalihi usimama ndani ya misiku ile ya ramadhani musalliyan hala kwa mwenye kusali au talian au hali ya kuwa mwenye kusoma Qur'ani ndio wa qiyam ramadhan. Kusimama si lazima kusimama katika swala hata kama umesimama unasoma Qur'ani vama qala an-nawawi rahimahullah qiyam ramadhan yahsulu bi salati tarawih. Imam Nawawi anasema qiyamu kisimamu cha Ramadhani kinapatikana mtu akisali tarawehe. Wahuwa isharatu ila annahu la yushtaratu istighraku kulli layli bisalati nafila fihi. Wahuwa isharatu nayo ni ishara aliposema kwamba inapatikana kusali salati tarawehe. Salati tarawehe chukua siku nzima. Salati tarawehe imechukua ni saa tuseme hata masaa mawili inshallah, lakini haichukua siku nzima salati tarawehe. Kwa hivyo Imam Nawawi rahimahullah anasema inapatikana qiyamu layl qiyam ramadan bi salati tarawih wa salati tarawih wa huwa ishara tunayo ni ishara kwa kauli yake hiyo rahimahullah ila annahu la yushtaratu kwamba haishartishwi istighraku kulli layl kumaliza usiku wote ule bi salati nafila tufi kwa kusali swala sunna ndani ya usiku huo. Wayati ma fi kalami Nawawi na yatakuja yale ambayo katika maneno ya Imam Nawawi mbele kwa takuja tutasikia kwa mtana. Tayib an Abi Huraira radhiyallahu anhu hadithi ila tukana na Abi Huraira bwana Abdurrahman bin Sakhri Mwenyezi Mungu amwile radhi أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أكيكم تبويزكم صلى الله عليه وسلم قال أمسيما من قام رمضان إيمانا واحتسابا وغفر له ما تقدم من ذنبه متفق عليه. من تبويز السلام أمسيما من قام رمضان يودتك إسمام رمضان إيمانا
hali ya kuamini kwamba huku kusimama kwangu mimi nitalipwa thawabu na Mungu. Wahtisaba, na hali ya kuwa ya kutaka thawabu. Naam, yani kwa ajili hiyo anasema fulu liadini. Imana ni kwa ajili ya kuamini, ai tasdika biwadillahi ni thawabu. Kwa ajili ya kuamini, kusadiki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kupata thawabu. Agizo la Mwenyezi Mungu kwamba wewe ukifunga, ukisimama ndani ya usiku wa Ramadhani, kwamba Mwenyezi Mungu atakupa thawabu, kusadiki hilo. Wahtisaban, na kwa ajili ya kutaka dhati ya Mwenyezi Mungu na thawabu zake, maana talaban liwajillahi wa thawabi. Kwa kutaka thawabu dhati yake Mwenyezi Mungu, akifanya kililahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa thawabi na kutaka thawabu zake, wala ihtisab min alhasan. Naam. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Atasamehewa mtu katika dhambi zake zilizotangulia. Muttafaqun alayhi, hadithi bukana Imam Bukhari na Imam Muslim. Anasema yahtamilu, hii inapelekea annahu yuridu qiyama jamii layalihi, kwamba anakusudia kusimama usiku mzima, usiku wote mtu amesimama. Layalihi maana masiku yote yale ndio atakufuriwa dhambi zake. Kuna ihtimali hiyo kwamba masiku yote mtu akisimama na Ramadhani ndio atasamehewa dhambi zake. Maana ki man qama ramadhana imana wa tasab. Ramadhani vipi? Yani Ramadhani nzima mtu akasimama akataka kusimama kuhuisha. Ndio anasema hapa yahtamilu, napeleke anao yuridu qiyama jamii layalihi, anakusudia kusimama masiku yote. Wa anna man qama ba'daha, kumila take simama baada masiku tu, pengine 11 tu akasimama au 12 au 10 la mwisho, mfano kama hivi. La yasulu lahu ma dhakarahu, hapati yale ambayo yalotajwa kwenye hadithi, mila maghfira, katika maghfira msamaha huu. Wa huwa dhahir, na ndio ilikuwa iko dhahiri hadithi kama ilivyo, dhahiri yake iko hivyo. Wa itlaqu dhanbi, na kule kuachia dhambi kwamba na ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, hii kuachiliwa ni neno la dhambi hili. Nini maana yake? Shamilu lilkaba'ir wasaghair, imekusanya madhambi makubwa na madogo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Maana yake makubwa na madogo. Imekusanya hivi maana yake nasema wa itlaqu dhanbi shamilu lilkaba'ir wasaghair, imekusanya madhambi makubwa na madogo. Madhambi makubwa ni yale ambayo yani hadi kama mtu akiiba, kato mkono, akilewa, apigwe bakora, akizini, kama akawahi kuoa kuolewa, auawe, apigwe mawe, kama hajawahi kuoa au kuolewa, apigwe mboko, hali kadhi ya kumsingizia mtu kafanya uchafu, apigwe bakora. Haya ndio madhambi makubwa, au yale madhambi ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake amemlani mtu mwenye kufanya madhambi kama hayo: riba, sengenya, na mali yatima. وقال النووي الامام النووي رحمه الله مسمى المعروف انه يختص بالصغائر. هي اسمى امام النووي ان مخصصه بما ذنبي مدوغ تسمى ذنبي مكبوا وبه نقوسما هيفي كما هي غفر له ما تقدم من ذنبي وسامحه كما ذنبي yake li madogo. جازم امام الحرمين, امام الحرمين مكاتا قول كما هي امام الحرمين امام الجويني الشيخ وامام الغزالي رحمه الله ونسبه عياض لأهل السنة. قاضي عياض رحمه الله أبي نسبي شيء أهل السنة. أما أهل السنة هو ديو كتاكوه كما نقوى مدام بما لوغو سي مدام ما كوبو مدام ما كوبو بنقول يلي تتوبة أتوبي. وهو مبني على أنا لا تغفر الكبائر إلا بتوبة. نهي مجنجيه كما هيا سامهيوي مدام بما كوبو إلا متولي تتوبة. لفايا زنا كفايا سيديو يكاليوا هل يتتوبة. وقد زاد النسائي في رواية ما تقدم وما تأخر. من رواية إمام النسائي كبكي أسمى ذنب لو تغلي أنا لي أنباء تتوكوجا. وقد أخرج أحمد وأخرجت عليه وأخرجت من طريق مالك نبيا من طريق تنجية هو إمام مالك. وتقدم maana maghfirati dhambi almutaakhir, mtangulia nyuma kukueleza madhambi yaliyofuatia nyuma. Wal hadith, hadithi hii
dalilun ni dalili ala fadilati qiyami ramadan, juu ya utukufu wa kusimama mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walladhi yadhharu annahu yahsulu bi salati alwitri 11 rak'atan, na katika ile ambalo linadhihiri kwamba ili mtu ambiwe amesimama ndani ya usiku wa Ramadhani inapatikana pia kiswali rak'a 11 za witri, ataambua naye kama qama imanan wa ihtisaban, kama laila maana fi Ramadhani kainuka ukaswali witri rak'a 11. Walladhi yadhharu annahu yasulu bi salati alwitri 11 rak'atan, na kwamba ambalo linadhihiri kwamba inapatikana mtu ataambiwa amesimama usiku akisali witri rak'a 11 kama kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaf'alu fi Ramadhan wa ghairi, kama alivyokuwa mtume wa sallam akifanya hivyo katika mwezi mtukufu Ramadhani na katika siku nyingine zisizokuwa za Ramadhani, kama salafa fi hadithi Aisha, kama ilivyotangulia katika hadithi ya mwana Aisha radhiallahu anha, wa matarawihu ama tarawihi ala ma'tida al-ana, kwa ile namna ambayo imezoewa hivi sasa. Fanam taqa fi asri sallallahu alayhi wasallam, haikutuka hii katika zama zake mtume sallam hii tarawih ambayo tunaswali sasa hivi. Inama hakika si lingine, kana imtadaha Umar fi khilafatihi, alikuwa hii aliyoizua aliyoanzisha ni Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu katika ukhalifa wake. Wa amara Ubayyan an yajma an-nasa, akamwamrisha huyu Ubay ni Kaab aswalishe watu, kwa sababu yeye kwa kuhifadhi Qurani nzuri na ana sauti nzuri, akamfanya ndio imamu aswalishe watu, na hii ndio inafutikana sana Umar akamchagua huyu. Wakhtulifa fi al-qadri alladhi kana yusalli bihi Ubay, kuna ikhtilafu ya wanazuoni juu ya zile kiwango ambacho alichokuwa akiswalisha akiswali huyu Ubay kwa kiwango kama hicho. Fakhila pamesemwa kana yusalli bihim 11 rak'atan, kuna walosema kwamba alikawasalisha watu rak'a 11. Waruya 11 wa 20, kila nyingine anasema kawasalisha watu rak'a 21. Ya kwanza rak'a 11, ya pili rak'a 21. Waruya 20 rak'atan, imepokewa pia kawasalisha watu rak'a 20. Wakila 23, na kila nyingine kasalisha watu rak'a 23. Wakati sana Umar mambo hayo wakila ghairu dhalika, na kila nyingine sikuwa hizo idadi nyingine. Wakati kadamna tahqiqa dhalika, na tumetanguliza tahqiqa hilo, hapo hadithi imekwisha na sherehe yake. Hadithi hii fiqh alhadithi inatufahamisha nini, tunafahamu nini katika hadithi hii. Fadhila tu qiyam Ramadhan, hadithi inatufahamisha kwamba katika kusimama ndani ya Ramadhani kuna fadhila kubwa. Alhadhu ala alikhlas fi niyya, pia hadithi inahimiza mtu kutakasa katika nia, nia yake iwe ni nzuri kwa ikhlas kumtakasa Mwenyezi Mungu. Man qama fi Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ikhlas nia iko nzuri itapatikana ya ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi itapatikana. Kwa hivyo inahimiza hadithi hii mtu afanye kwa ikhlas. Ikhlas huwa al-amalu lillahi wajha lillahi wahda, ni kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Pia hadithi hii inatufahamisha bayanu anna al-qiyama min asbabi maghfirati dhunub, kwamba kusimama ndani ya usiku wa Ramadhani ndiyo sababu za kusamehewa mtu madhambi yake. Usitosheke tu kwa umefunga kwa ndio umefanya mambo makubwa, kuna mambo makubwa hayo ya usiku hao. Yesu kama umesimama na ukakupitia usiku wenye chao wa Lailatul Qadri, kwa wewe umefanya amali kama za miezi 1000, mchana hamna habari hizo ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo huo ndio umuhimu wa kusimama katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atuwekea hivi fadhila hizi katika umma huu, hakuna umma mwingine, kwa sababu ya Mtume sallam kwamba anatafuta Mwenyezi Mungu anatutakia kila kheri sisi tukiondoka hapa tusiondoke na mizigo ya dhambi. Manake ukija kwa upande kwa desturi yako utasali kila siku ndani ya usiku wa Ramadhani, hapana shaka itapita ile Lailatul Qadri na umesimama na swali. Kama huswali una desturi ya kusali usiku ushakufutari, basi wewe unaamua kaa nyumbani kusoma TV na kwenda barazani na kutembea kwenye magari na kwenda kwenye masoko,
basi itakuwa utayakosa haya ghufira lahu ma taqaddama min hii khasa kwa usiku hii. Khasa hii kwa usiku. Man kama, hakuna masama, man kama. Man kama Ramadhana, imanan wa ihtisaban. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbika. Man kama, usimama usiku. Mambo somo ni bali, hii ni usiku tu habarizi. Kwa hivyo, kama mtu haswali basi usiku, usipokuwa sala za faradhi tu. Na wapo hao, bali wapo hata haswali hata za faradhi. Na kufunga wanafunga. Hizo za faradhi tu haziswali, na kufunga wanafunga wenyewe. Kila mmoja ana mipango yake, sijui vipi hapo. Haya. وعن عائشة رضي الله عنها حديث كان من عائشة يذكر من الراوي قالت امسما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم امسما متوم يذكر صلى الله عليه وسلم اذا دخل العشر اي العشر الاخيره من رمضان شد مئزره واحيا ليله وايقظ اهله متفق عليه وعن عائشة رضي الله عنها انسما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashr ikiingia ile 10 la mwisho lile ay al-ashr al-akhiratu hii mudraj haya maneno kati ya Arabu soma neno ya Mwanaisha mfahamu kati ya huyo alipokea ay al-ashr al-akhira min ramadan kutokana mwezi mtukufu ramadan shadda mi izara shadda mi izara maana yake hukaza hukaza maana yake upania kufanya ibada nini maana yake lakini mfasiri hapa anasema aye itaza la nisa anawaepuka wake zake anawaketisha wote na wakaa nao mbali hao ikifika 10 na 13 ile mfahamu wewe mwenye mke mmoja ukawa hutaki kuachana naye 10 la mwisho mtume anao 9 wote anawaweka pembeni anashughulika na ibada 10 la mwisho la Ramadhani wewe mmoja ndio umempenda sana hutaki kumwacha katika 10 la mwisho Lailatul Qadr unasema na iko upande wewe uko naye huyo utakuachana naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye hawa 9 wote anaweka pembeni. Alafu tusikilize anaendelea mbele. Wa ahya alaylahu. Kisha anahuisha ile usiku. Haya ni majazi sio kama usiku anaohuisha. Wa ayqadha ahlahu kisha anaamsha watu wake. Sio alafu kawaacha tu walale wageuke huko usimkepo. Anawaamsha na wale wake zake. Haya jamani. Inukeni. Sasa tuwezi kuamsha wake zetu wakali kwa kweli. Wake zetu kuamsha ugomvi. Mwache tu astarehe. Mwake anakuwa na shughuli zake nyingine. Wewe ukimwamsha basi umemkera. Umwache tu mpaka ainuke kwa mudi yake mwenyewe. Kajisikia sio mimi leo natakusa. Atakwambia basi leo bwana mimi niamshe. Leo ukiinuka mimi namshe. Kama anakuwa fama. Asa Mtume Salma akiwaamsha. Wameridhi ya hawajaridhi ya. Hivyo ndio tunafanya tufanye sisi. Usikubali ndani ya nyumba siku ile 10 la mwisho watoto wamelala wake wamelala na sisi tunafuapendo wake zetu na watoto wetu oh tunawaacha wanatazama TV mpaka saa 8 za usiku na sisi tunaenda kulala tunashuhudia sisi wenyewe lazima tuambizane kweli sisi tunaenda kulala watoto wanatazama TV kwa sababu tukiwaambia waondoke tutakuwa tumekera kwa hivyo tuwaache wastarehe watoto katika 10 la mwisho wanapitwa na Lailatul Qadr wao angalia katuni au anaangalia upumbavu. Ndio tabadana salama ndani ya nyumba. Kama akifanya hivyo ndani ya nyumba batikani salama. Na tuta salama sisi. Lakini sijui akhera itapatikana salama kama hivyo. Haya. Muttafaqun ala hadithi bukana Bukhari na Muslim. Wa Aisha hadithi tukana man Aisha. Radiyallahu anha qalat amesema kana rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr ay al-ashr al-akhirah ukiingia 10 lile yani 10 la mwisho mwa ramadhan katika ramadhani ana tafsiri mtu ajumbe kalamu rawi hii tafsiri mtu ajimeingizwa maneno ndani sio maneno tukana na hadithi yenyewe hii ay al-ashr al-akhirah hii mtu maneno ya rawi shadda bi izara ay itazala nisa waepuka na wake zake akakalia nao mbali kwa tena kustarehe kwanza anakaa itikafu msikitini mtume sana kama utakomsikia wa ahya laila huwa nahuisha usiku wake wa ayqad ahlu anamsha wake zake muttafaqun wa qila fi tafsiri shadda mizara innahu kinaya tu anitashmiri ni ibada kwa hiyo kina anasema hii shadda mizara hii ni mafumbo maana yake nini anitashmiri
Nini ibada? Yani kupania kufanya ibada. Tashmiri, eh? Shamara mtu amepania. Pania kufanya ibada. Basi anapania kumila mwisho mtume sana kufanya ibada. Kila, wengine wanasema wanyahtamilu inapelekea yakuna almaana anahu shadda mizara, yani jamahu maki ya, usanya kile kitambi chaki kile kikoi kile kitambi kwa Kenya kikoi kile mekusanya maki kama kajifunga kibobe kisimfuki sasa ya kikaza kama naingia kwenye kazi muhimu falam yuhalliluhu hakifungui watu, manaki ndoibu hakifungui tena kisha jifunga ya hakifungui tena kuna hajada na mkubwa waatanzala nisa na pia kwa maana anaepuka wake kwa shambara lilibada na huwa amepania kufanya ibada ila anao yubiduhu inaeka mbali hiyo kwa tafsiri hiyo maa yani ambayo ruhi ya lopokewa an Ali radhiallahu anhu lopokewa sen Ali karamallahu wajahu waridahu bilafzi kwa lafzi hii fashadda mizara waatanzala nisa kwa hivyo inaosha vitu tofauti anasema fainal atfa hakika hii atfi yakatadhil mughayara inahukumia kama kuna tofauti shadda mizara maana mbali wa tazala misana maana mbali itakuwa shadda mizara maki amepania kwenye ibada wa tazala misana ana awepuka wake zake alafu asema wa iqa'u al-ihya'i ala al-layli majaz ile kutuka kutua maki kufanya ile kumwisha katika usiku ni majazi si kama naumwisha usiku majazi zakli likauni zamanan sababu ni nizama, ni ihyai nafsi, kwa sababu kuhuisha nafsi ya kemenye kwa mbiku hai, hajalala, anafanya ibada. Walmuradu mii as-saharu, makusudi yake maanake as-saharu, anakesha mtume zama, halali, kumila mwisho. Halali wana. Mtume za salam ndio bingwa, ndio hodari wa watu kwa ibada. Nafama, ndio hodari zaidi kuliko mwingine yote katika kufanya ibada. Tasikia tu kuna watu nao walikuwa mahudari hawalali hawaweki mbavu zao chini eh Mwenyezi Mungu akawa sifu na Qur'ani sio kwa sifu Mwenyezi Mungu akasema nini ile aya tatajafa junubuhum anil madhaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun na watu Mwenyezi Mungu akasifu kuna watu mbavu zao zaitukana na matandiko yao hawalali kwa sababu gani wanamuomba Mola wao khaufan wa tamaa haya wa qawluhu ayqadha ahlahu manake ayni salati wa ibada anaamsha wake zake wainuke kusali na kufanya ibada sio amke wake kitako tu basi tena wakae labda kuna kama kuna mazungumzo au kuna habari nyingine wainuke waswali na kufanya ibada mtume sallam akiamsha wake zake na yeye mtume sallam ndio kigezo kwetu basi sisi tumuige fika kumi na mwisho tuamshe wake zetu tuamshe watoto wetu watu wasimame wasali japo dakika mbili haiwezekani kuhuisha msiku mzima hatuwezi si ndio basi japo dakika mbili majumbani watoto wake wote wanasali dakika mbili mbili na usiku wa kila usiku mmoja katika kumi la mwisho lile anaoipatikana hivyo basi hiyo pia inatushinda ni kwa sababu gani kutafuta leo salama tu basi ripuke na nyumba mmepana tukio sasa bwana amekuwa shekhe bwana tuamsha wapi? Nafahamu utapoa jina utapoa cheo si chako sasa. Amekuwa shekhe bwana tuamsha sasa. Tukienda kwa kweli. Sijika apatia wapi mambo haya? Ndio haya ya mume na vita kwa hadithi hivi. Mtume sana makifanya mambo haya. Tayeb. Bainama khassa bidhalika sallallahu alayhi wasallam akhir Ramadan hakika si lengine amehusisha hilo Mtume sallam katika mwisho wa Ramadhani kuinuka na kumuisha na kuamsha wake zake likurbi khuruji wakati ni ibada kwa sababu ya kutoka ile wakati ibada Ramadhani ni mwezi mkubwa mwezi mtukufu nafahamu si nafikiri nimechomolewa pirishani kule la haya bas ala kun hal kwa sababu ya karibu wa kutoka ile wakati ibada kwa hivyo ilipokuwa kutoka ibada unatoka ndio anazidi kupania sisi ikianza Ramadhani watu tawakuta tele msikitini kutoka kusali tarawehe sala za jamaa kwenye madarasa likiingia 12 tu wanaanza kukwaya au wanaanza kutoka moja moja 10 la mwisho utaachiwa mwenyewe kiblani na watu wako wa desturi hapo wale ndio kwa kija ameongezeka msikitini waone tena watu wa darasa pia nao wanachoka hata sijui pana ingia siri gani
baada mtume Salmu ndo anazidisha spidi na nguvu, sisi tunaregeza. Anafanya hivyo kwa sababu likurbi khuruji wakati ni ibada, kwa sababu ya ukaribu kutoka ile wakati wa ibada. Fajitahidu fihi, basi anakuwa anajitahidi ndani yake. Bi annahu khatimatul amal, kwa sababu ndio mwisho wa amali. Wal amalu bi khawatimha, na amali ndizo zinazingatiwa mwisho wake. Umemaliza fungu la tatu la Ramadhani, umepania vizuri, basi inaonekana huyu bwana kapania mpaka mwisho, ndio anazidisha spidi mwisho huyu. Kama wale ndaji mbio, wale masafa marefu, wale mabingwa, wale zile raundi za mwanzo, zile wanakwenda ndogo ndogo, wanajua kwamba safari yetu ni ndefu hii. Unafahamu? Sasa ushajua, sasa ni baki duru tatu tu hizi. Duru tatu hizi mimi naweza kwenda mbio nyingi sana bila kuemewa, mpaka mkenda ngagusa ulingo tulipokusudia kumaliza zile raundi. Basi haya wanafanya hivyo, mizunguko yote ndogo ndogo, lakini hampi mpinzani nafasi ndefu. Hapa pana mwisho tu, umenitangulia. Nikifika zile duru za mwisho, sasa utaona spidi inaongezeka. Wewe ukitaka kuifuata spidi ile, huiwezi tena. Anakwenda mbio, anakuacha nyuma. Kama ame wewe umesimama, yeye anakwenda mbio. Hata mkimaliza raundi, yeye kashinda. Basi ndio inatakiwa sisi tufanye hivi katika amali zetu za kiakhera. Amali ya kidunia mtu anafanya janja ule, basi ya kiakhera ndio inatakiwa mtu afanye kama hivi. Sio ukaze mwanzo kisha mwisho uregeze. Mwanzo uende ndogo ndogo, ndio maana mtu unajua sasa. Hapa mimi nisijifanye nataka kusali rakaa nyingi ndani ya Ramadhani, hapa mwanzo mwanzo kenye kashindo mwisho. Hizo rakaa nyingi mwisho. Kusoma Qur'ani kwa wingi zaidi mwisho. Ingawa kuna mambo mengine ndio nataka mtu utangulie, lakini kuna mambo mengine unataka utizame na mbele. Hai. Hadithi imekwisha. Anasema fiqhul hadithi hii inatufahamisha kwamba istihbabu qiyamul layl, napendekezwa mtu ndani ya Ramadhani asimame kwa kuhuisha aswali. Taakidu hiya layali al-ashr min Ramadhan, natilia mkazo kuhuisha ile kumi la mwisho lile la Ramadhani. Istihbabu ishraki ahli ma ar-rajul fi ibadati al-mustahabba, wa anna dhalika matlubu minhu, kushirikisha mke pamoja na mume na mwanamume katika ibada ni jambo ambalo limependekezwa, na hilo linatakikana sana mume afanye jambo hilo. Simwache mke kalala tu. Katika mapenzi yako, ukimwacha kwa mume lala, hujaonesha kama unampenda. Kumpenda ndio umwamshe naye afanye ibada. Basi hii si lazima Ramadhani, hata siku za kawaida hizo. Natakiwa mtu mara moja moja awe anafanya amwamshe. Na wakati mwingine inatokea mwanamke ndio anakuwa hodari kuliko mwanamume. Mwanamume yeye yumo tu. Anagoza bavu hivi, akigoza bavu hivi. Pengine akiamshwa naye atakuwa mkali, hata ikomshwa. Bayanu anna akhira ramadhani afdaluhu, hii hadithi inadunisha kwamba mwisho wa Ramadhani ndio bora zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile kumi la mwisho ndio bora zaidi, liannahu khatimatul amali, kwa sababu ndio mwisho wa amali. Wal amalu bi khawatimha, na amali ni mwisho wake ndio tazingatiwa. Walidha khusat al ashr al awakhir bi wadhaif khassa, kwa sababu limehusishwa kumi la mwisho, kuna kazi hasa zimewekwa minha talabu al-itikaf, katika kumi la mwisho natakiwa mtu ajifungi na itikafu. Wa qiyamul layli, simamu usiku kullu wote. Wa qiyamul layli kulli, simamu usiku wote. Wa iqadul ahli, kuamsha mtu mke na watoto. Wa atizali nisa, akania mbali na wake. Wa ihtisalu baina al-ishaaini, na kuoga baina magharibi na isha. Natakuwa sunna mtu aoge ndani ya Ramadhani, sio kumi na mwisho. Tokea Ramadhani mwanzo ukiingia wewe, sunna ugoge kabla wenye kufanya sala yako isha. Watatayubu, na kujitia manukato. Walubsul ahsani thiabi, mtu afanye nguo nzuri. Sisi tunazika nguo nzuri sikukuu. Tahayyuan lilmunajati, kwa sababu ya kujiandaa kufanya ibada na kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikitharu mina duai almathur, na kufanya wingi kuomba dua zilizokuwa zimepokewa natokana na Mtume sallam, kama Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Usome dua kama hiyo katika kumi la mwisho zaidi, ukithirisha ufanye kwa wingi. Wa anha, pia natokana na mwana Aisha radhiallahu anha, mwanamke huyu mwanachuoni akisema kapokea hadithi nyingi, hadithi zote zikapokea tunakwenda nazo tu, na huko mbele bado zinakuja yeye tukapokea.
وعنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أكيكم تكفوا درجة صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان أليكو أنا كاعتكاف كاتك كومي لمشو لرمضان حتى توفاه الله عز وجل فاكم يزنقوا وكم تشم تميواجه صلى الله عليه وسلم ثم أتكف أزواجه من بعده إكيشا كاعتكاف وكزاك بعد كيم تمسلم وكزاك ناو بيوكا كاعتكاف متفق عليه حديث بكر البخاري ومسلم رحمه الله وعنها نتكلم من عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قم بمتومي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخرة أليكوا هي كاعتكافكم إلى مشو من رمضان قد كرمضان حتى توفاه الله عز وجل باقا من فيش ويزمه عزة مشيدة مرزاك وجل أنا متكوك أنا تكشيه ثم اعتكف ازواجه كشوكا كايتكاف وكذاك من بعد عبادك متوم صلى الله عليه وسلم متفق عليه حديث البخاري ومسلم فيه دل حديثه دليل لدليل على ان الاعتكاف وان الاعتكاف سنه واظب عليها رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وازواجه من بعد ني سنه هي اعتكاف وان ني سنه aliyodumu nayo mtume sallallahu alaihi wasallam kisha na wake zake nao pia kadumu nayo sunna kama hii baada kuondoka mtume sallallahu alaihi wasallam na hii inaonyesha kwamba wake za mtume namna mbukuo na wao wameshikamana na ibada hawajiliacha na wao sunna hii nifundisho hili kwamba mtu lao ana mkewe akamuona mumewe anafanya ibada kama hivyo akafundishwa baada ya ibada zile akatangulia mume akafa yule mke naye akashika zile zile nyendo za mumewe. Hii ni dalili hii pia kwamba mwanamke achunge zile haki za nini hali ya mumewe. Kama alibahatika kumpata mume mchongo anafanya ibada na alikuwa anamshirikisha, basi asiwache achunge zile. Qala Abu Daud an Ahmad, Imam Abu Daud rahimahullah نتقانا نائم أحمد رحمه الله أسمى لا أعلم عن أحد من العلماء سجوي كويوتك كوانا زوني خلافا كما كنا خلاف أن الاعتكاف مسنون كما اعتكاف كما نسنة سجوي كما كنا من أتشونا أسمى اعتكاف سنة وأما المقصود منه فهو جمع القلب مقصود اعتكاف نكتقاني جمع القلب كوكسانيا مويو على الله تعالى كما يزمكم تكوف بالخلوة كوكاف كاتكا فراغا خلوة كاتكا فراغا وكاوي بيني أكو ينما يزمكم كاتان اتكاف مع خلو المعيدة فموجة المعيدة اللي تنبلاك لتكولا لكاوة لكتوبو وكاوة مسكتيني وكاوة نمسده مجزمه والإقبال عليه نكوليكيكم يزمكم تعالى متكوف وتنعم بذكره نكستريه نكونا راها kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu wal iradu amma adahu na kupanyongo na kupuza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwa wewe na Mungu tu ndio maana ya itikafu hiyo hadithi mkushafu wa anha na pia inatokana na Aisha radhiallahu anha Mwenyezi Mungu mwenyeradhi qalat amesema كان النبي صلى الله عليه وسلم أليكم تكفى دراجة صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف أنا بتكفك إتكافه صلى الفجر صلى الفجر ثم دخل مؤتكفه كيشا وينجي أبالي فهالا البقسد كوكاب على نامسكتي كما كن يوكم بواكي كتوليا سوتنا خسبوكا كنت تكفي إنا بتكفى إتكاف لكني بوراني هيلي بنسيما نتوى كيف على فراغة هيلي أبتكم بكرو بيزمكو kwa utulivu kabisa basi anapahala hapo anakaa mwenyewe thumma dakhala mutakafu kisha nakaa pale pale naingia pale pale kwa mwenyewe itikafu muttafaqun alayhi hadithi ibn Bukhari na Muslim wa anha anatukana mwana Aisha radhiallahu anha qalat amesema kana nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtu fundani sallam idha arada an yatakifa anapotaka kaitikafu salla alfajr kwanza usali alfajr thumma dakhala mutakafu kisha uingia pale pale kwa kutoka kaitikafu متفق عليه البخاري ومسلم فيه لان حديثه دليل كنا دليل على ان اول وقت الاعتكاف وما منذ وقت الاعتكاف بعد صلاه الفجر بعد صلاه الفجر وهو ظاهر في ذلك نيدوا في ذلك ظاهر كذلك وقد خالف فيه
na amehalifu katika Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hivyo unasema hii ni dalili. Naam, anasema wa fi katika hadithi hii dalilu, ni dalili ala anna awwal waqti al-i'tikaf, kwamba mwanzo wa wakati wa itikafu baada ya salati al-fajr, baada ya salati al-fajr. Wa huwa dhahir li dhahiri fi dhalika, waqad khalafa fi amkhalifu hiyo man qala, anasema innahu yadkhulu al-masjid qabla tuli al-fajr. Kuna anasema hapana, mtu kusuka itikafu ataingia msikitini kabla al-fajr, idha kana mutakifan, ikiwa yeye mwenye itikafu naharan, wote kwa itikafu mchana msikitini utaingia kabla al-fajr. Wa kila ghurub ash-shams, wengine wa kabla ghurub ash-shams, na kabla kuchwa jua magharibi, wa kabla ghurub ash-shams, na kabla kuchwa jua magharibi, idha kana mutakifan layla, ikiwa ndoka itikafu usiku uingia msikitini kabla magharibi, na ikiwa ndoka itikafu mchana uingia msikitini kabla al-fajr. Huyo alo khalifu yule, kwamba hadithi imesema kwamba Mtume sallam alikuwa anapotaka kukaa itikafu kwanza usali al-fajr, kisha ndio aenda pale pale pake alipokusudia kukaa itikafu, kati ya itikafu na kitabu. Sawa, sasa hapo wasema kuna hii, kuna mtu anasema ka khalifu, anasema ni dhahiri hadithi hiyo, lakini kuna ile khalifu wasema hapana, anayetaka kukaa itikafu asubuhi mchana aingie msikitini kabla al-fajr. Al-fajr bana sala wewe uko ndani pale, kaingia kabla al-fajr, kisha tena manake inaonyesha ndio atimia itikafu toka wakati huo. Na ikiwa ndio kufanya itikafu usiku aingia msikitini kabla magharibi, jua halijachwa. Wa awwal al hadithi akaitolea tawili hadithi bianna kana yatlu'u al-fajr wa huwa sallallahu alayhi wasallam fi al-masjid. Huyu bwana anasema hivyo, anasema kwamba ilikuwa inachomoza alfajiri, akaitilia tawili hii hadithi, anasema na kwamba anao kwa Mtume sallam kana yatlu'u al-fajr ilikuwa inachomoza alfajiri wa huwa sallallahu alayhi wasallam fi al-masjid, na fi hali Mtume sallam anakuwa yumo ndani msikitini, wa man yuko ndani msikitini, wa min ba'di salati al-fajr yakhlu bi nafsi, na baada ya kusali kwake Mtume sala fajiri, mtu anaweka faragha nafsi yake fi mahali alladhi, katika pahala ambapo aadahu, amepanda yeye ni itikafi kwa itikafu yake. Qultu, huyo al-Imam Sanani rahimahullah anasema, mimi nimesema wala yakhfa ba'dahu wala haifichikani kwamba ni baada ya alfajiri, fa inna hakika kanat adatuhu sallam, kwani ilikuwa ada yake Mtume sallam, ada ya Mtume sallam ilikuwa vipi? Annahu la yakhruju min manzili illa inda niqama, atoki nyumbani kwake ila baada ya kama imekemiwa. Hata kuna wakati mwingine anakuwa amechelewa, sina Bilali anamgongea mlangoni kwake, anasema swala swala, na siku anakuwa anachelewa kutoka Mtume sallam, sina Bilali, inaonyesha kwamba Mtume sote sunna yake ya alfajiri anaiswali nyumbani, kisha ndio anakuja zake msikitini. Sasa hii huyo anasema kwamba mtu aswali kabla, akasema kwamba akaitolea tawili kwamba Mtume sallam inachomoza alfajiri, je, yuko msikitini? Hadithi hii mwenye tawili hii huyo anasema, mimi nasema haifichikani kwamba Mtume sallam desturi yake ni kuwa hatoki msikitini ila baada ya ikama, sio kuchomoza alfajiri, ikama tena bali kutomoza alfajiri, kama kana kimo sana ndo anatoka ndenge msikitini, sunna alfajiri anaswali nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imekushapa na sherehe yake. Kwa hivyo anasema fi kul hadithi, hadithi hii inatufahamisha nini? Anasema kuwepo kwa itikafu na inatiwa mkazo kumi la mwisho katika Ramadhani. Imam Shafi amesema, Imam Shafi na Imam Ahmad rahimahumullah, annahu sunnatul muadhabati rasuli alayhi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni sunna
ambayo inaonyesha kwa kudumu kwa mtume sallam. Mtume alidumu nayo sana hii itikafu. Wa kana Malik annahu mustahabu min nawafil khairi, napendekezwa tu katika hizi sunna za khairi. Wa inda al-Hanafiya, kwa Hanafiya wanasema thalathatu aqsam, hii ipo katika vigawanyo vitatu hii itikafu: sunnatun muakkadatun, sunna ambayo ilipokotezwa ilitulwa mkazo, fil ashri al-awakhiri min Ramadhan, katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu hiyo a ba wajibu min nadhiri mutlaq, ni wajibu kwa nadhiri ndio kwa mutlaq, yani itikafu itakuwa ni wajibu kwa mtu aliyeka nadhiri. Ka kauli kama neno lake mtu lillahi alayya an atakifa kadha, kwamba ana Mwenyezi Mungu ni yangu mimi kukaa itikafu muda kadha au pahala kadha, au nadhiru al-muqayyad, hiyo ni ndio mutlaq hiyo, au nadhiru al-muqayyad, au nadhiri ile iliyotiliwa mi iliyofungishwa. Kaka uni kama neno lake asema kaitia kaidi kifungo, anasema inshafa Allahu fulanan la atakifanna, akimpoza Mwenyezi Mungu kuna mtu mgonjwa. Sasa huyu anasema akimpoza Mwenyezi Mungu mtu fulani, mtu wangu, wallahi ndakaitikafu. Basi hiyo ndio muqayyad. Kwa hivyo ikitokea lile jambo akipoa yule mtu, yeye ndo atakaitikafu. Hakupoa ana itikafu, ana lazima kaitikafu. Niko mmoja aliweka nadhiri, alikuwa na mgonjwa, akasema Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wangu nitaswali mimi, nimesema nitafunga. Akasema Mwenyezi Mungu akimpoza mgonjwa wangu nitafunga. Kaweka siku zake kadhaa, atafunga. Mungu akajalia yule mgonjwa akapoa, yule bwana akazifunga zile siku alizokuja kuzifunga. Amemaliza ile mgonjwa, sasa ile mgonjwa wake kishapoa, sio amekufa sasa. Anasema anasema kuna neno, lakini Ramadhani yao iko mbele hapo, nitakata hizi siku zangu ndo funga hizo. Ile siku alizofunga zile, anasema Ramadhani yao iko mbele, kama kafunga siku 10 atazikata na siku 10 zile za Ramadhani, kama 10 la kwanza, 10 la pili au la tatu, hatofunga zile. Wakati Mwenyezi Mungu kishamfanyia ile wale ataka. Sasa ile kachukua roho yake, Mungu anasema itakuwaje? Wasomu shatu fihi inda Malik wa Abi Hanifa. Sharti kwa Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa ni sharti, ili itikafu mpaka itikafu ni sharti awe amefunga mtu. Ndio ile Imamu Abu Hanifa na Imamu Malik, jini anahu mustahabun fi ghairi dhalika, kwamba imependekezwa sio katika hali zilizotajwa hapo. Ukhtulifa aidan, kuna khilafu vile vile fi aqali zamani itikafu, katika muda wa uchache wa zama za itikafu, muda gani utakuwa unahesabika utakubalika mtu kakaa itikafu? Natosha dakika 5 au 10 saa vipi, muda gani? Qala Shafi'i wa mashhuru madhhabi Ahmad, amesema Mushafi na alikuwa kauli mashhuru kwa Imam Ahmad rahimahumullah, anna aqalahu lahdatun, uchache wa itikafu ni lahda, kiasi kwamba wewe ukakaa muda mchache tu mdogo bwana. Hata leo kama kaingia mtu msikiti huu, kama msikiti jumaa mkubwa Malindi yule, una milango kuna huko, akaingia huko, akaingia ndani mtu pale akasema na wetu sunnat al-i'tikaf, afu akienda zangi akatokea mlango wa makaburini kule, kapata i'tikaf hajapata? Kapata alwa mururu, kapata i'tikaf kwa dhehebu la Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal, kapata i'tikaf hiyo. Naam, aqalu wa qala, naam, aqalu asema lahdat wal mustahab, lakini pendekezwa an la yanqusa an yawmi, isipungue itikafu yake mtu na siku nzima, khurujan min khilafi an khilafi man awjaba, kinyume na kutoka manake na kinyume kutoka katika wale ambao wamewajibisha. Kuna wengine maimamu wamewajibisha lazima iwe siku moja nzima, ili kutoka katika khilafu. Basi imependekezwa katika dhehebu la Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbali. Yasema al-mustahab imependekezwa, sio katika dhehebu la Imam Ahmad na Imam Shafi. Imependekezwa kwamba kuna wengine wanasema itikafu ipatikane ile ipatikane siku nzima. Sasa wamependekeza, nasema mtu isipungue ile itikafu yake kwa siku moja nzima. Alipatikane siku moja nzima. Kwa sababu gani? Khurujan khilafi man wajaba. Hali ya kutoka kwa wale ambao wamewajibisha hii kwamba nipatikane siku nzima ndio kwa uchache.
وقال مالك مالك في المشهور عنه اما سامع مالك رحمه الله بقول هو مشهور كويكي اقل يوم وليله وشاج واعتكاف مشان نوسي فاذا نوى ملازمه المسجد متاكد انه يكون لازم يعني انا مسجد اقل من يوم وليله للطاعه يعني شين يوم usiku na mchana yani hajatimia masaa 24 sum litoa kwa ajili ya toa sum ya jiwara inaitwa jiwara haiki itikafu endao kwa ke la itikafu sio itikafu ni kajiwara maana uka itikafu mchana mzima au usiku mzima au mchana na nusu usiku au usiku na nusu mchana na robo mchana ili mradi hakutimia usiku wote na mchana wote haiki itikafu inaitwa nini inaitwa jiwara وقال ابو حنيفه امام ابو حنيفه اسمع اقل النفل منه ساعه وشاچه وسنه يتقف كبتكنا ساعه على المفتى به فليل امبال لو فتيوا مساله وقال الواجب يوم الاشتراط الصوم فيه نوشاچه واجب كتبل امام ابو حنيفه ني اشتراط الصوم فيه ني يبتكن يوم بتكن يوم pamoja na kwamba mtu na amefunga ndani yake alafu pia katika hii fiqh alhadith inatufahamisha almasjid shartu li sihhati alitikaf msikiti lazima upatikane ndio sihhati alitikaf basikani ukitikaf nyumbani kwako qala malik wa shafi'i yasihhu fi kulli masjidin anasema imam malik na imam shafi ina sihhati alitikaf katika kila msikiti hata msikiti mdogo wa makuti kwa jamaa ya watu watano maadamu ni msikiti ardhi imefanywa hii wakfu na pamejengwa pale kama ni msikiti basi itapatikana alitikaf pale si lazima msikiti kama hivi Amen. Naam. Waqala Abu Hanifa Imam Abu Hanifa nasema wa Ahmad Imam Ahmad rahimahullah yasiu fi kulli masjidin tuqamu fi jamaa. Inasiu kila msikiti ambao unasalidi unasimamishwa inasimamishwa jamaa. Watusalla fi salati kulliha. Na watusalla fi salawati kulluha. Na inasaliwa sala zote. Inasihi basi tukafu na msikiti kama huo. اول وقت الاعتكاف عند طلوع الفجر موضوع وقت الاعتكاف ني كتمذا قبل الفجر لمن اراد اعتكاف النهار ولا اعتكاف اعتكاف مشانا قال الائمه الاربعه ما امام وانها وهمسما ان وقته يدخل قبل غروب الشمس وقت واكي ينجي قبل الجو الجاجو لمن اراد اعتكاف يوم وليله كل ان اعتكاف اعتكاف سيكو ومشانا بس وقت ينجي قبل Jua halijachwa atambua kaka itikafu siku na mchana. Jawazu itikafu ni sahihi fil masajid. Pia hizi riwaya zinafundisha kwamba wanawake nao wanaweza kukaa itikafu misikitini. Biizni azwajihinna kwa idhni za waume zao. Idha lam yukhsha alayhinna fitna ikitokofiwa. Ikitokofiwa fitna juu yao. Kama msikitini mara baada tuka fitna. Toka kuna watu wengine na waume nao watafanya nao kaa itikafu. patasuka mambo basi. patokirusa bali jumhur na jumhur ala jawazi imani zauji halaha mina litikafi bada nivni jumhuri ulama wanasema inajuzu mume kumzui ya mkewe kuka itikafu bada kwa kishampa yithna kia mshkitini kisha kambia basi rudi man sitaki anaza kumzui ya jumhur ulama wanasema wakala malik ima malik anasema laysa lahu lmanu bada nivni ima malik anasema mume kisha utuwa hivi awezi kumzui ya tena Kishatu wa ivni. Hii inaonyesha kishatu wa ivni. Pengine hajafana na ibada. Mume anaweza kumzuia mke. Amekupa ivni zio. Haa, sasa lakini sitaki. Inshallah ilisha. Imam Malik anasema, kishatu wa ivni, uwezi tena kumzuia yule mke. Ndaenda kakaa itikafu. Waenda Abi Hanifa na Imam Abu Hanifa, innama yasihhu itikafu al-mar'ati. Inasihhu itikafu mwanamke fi masjid baitiha. Katika sehemu ile anayeswali mwanamke nyumbani kwake. Wa huwa al-mawdhi'u al-muhayya'a. Ni pahala palipoandaliwa fi baitia nyumbani kwake li salati kwa ni salati kwa swala yake huu ni mpenyo mkubwa kwa wanawake Imam Abu Hanifa anasema itikafu mwanamke ataipata sehemu yake ndani ya nyumba yake aliyoiandaa mwenyewe kwa naswali sehemu ile sasa kiaambua kukaa itikafu pale atapata thawabu za itikafu Imam Abu Hanifa anasema hivyo mwanamke nyumbani kwake ana sehemu yake kwa msala wake hapo anaweza kufanya itikafu yake akati ya nia itikafu Anaweza katenya itikafu. Leo darasa mkonda muda mrefu tutafika hapo. Tutakuja kueleza alafu darasa ijayo nia ya itikafu, mambo ambayo yatabatilisha itikafu, mambo ambayo yatakuwa ni haifai haramu kuyafanya na mambo ambayo anatakiwa mtu awe anazimiani nayo katika itikafu hii. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafakana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.